Irene anapunguza mwendo. Haya, Asha Masaka. Asha, Asha anapunguza. Asha, Asha, Asha Masaka. Bao lake la nne katika michuano hii ya kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa wanawake umri chini ya miaka 17. Ana level, ana level. Wanakwenda pembeni, wanajiachia. Tazama, tazama kisisa aliacha kwa Asha Masaka. Masaka akapunguza mashaka, kaachia pande moja na shuti. Dakika ya 28, Asha Masaka anaipiga katika kunako klabu ya Alliance. Ameweza kuisawazishia timu yake ya taifa ya Tanzania. Bao tamu, bao maridadi kabisa.